Asante. Tunawashukuru watu mbalimbali ambao mnatazama maeneo mbalimbali ya dunia hii. Kwa maeneo mbalimbali, hii ni timu nzima ya Mbeya Youth, waandaji wa matukio wa mkoa wa Mbeya. Matukio mbalimbali yahusianisho vijana katika mkoa mzima wa Mbeya, lakini tumekuwa tukiandaa matukio mbalimbali ambayo yakuwa yakihamasisha vijana kujitambua na kuwa na uelewa katika maisha yao. Kwa hapa ni timu nzima ya waandaji kwa mkoa wa Mbeya, tumekuwa tukishirika na mambo mbalimbali. Tumekuwa tukiandaa masuala yanayohusiana na masuala ya mazingira, masuala ya ujasiriamali, lakini masuala mengi yalikuwa ni ya kumbadilisha kijana katika mtazamo chanya. Tunatamani vijana tuone wakiwa kubadilika katika mtazamo chanya. Kwa hiyo hii ni timu nzima ya waandaji. Kuna matukio mbalimbali toka tumeanzisha taasisi yetu ya Mbeya Youth. Kuna matukio mbalimbali ambayo vijana tumeyafanya na yameleta mabadiliko katika jamii. Kwa kuna baadhi ya matukio ambayo tumeyafanya. Tumefanikiwa kufanya tukio moja tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2015, lilikuwa linaitwa The Night of Inspiration, yani usiku wa hamasa. Tumefanikiwa kufanya tukio hilo katika ukumbi wa Tumanyene. Ya lilikuwa linalenga kwamba kijana, kama una ndoto, una malengo au una maono, lazima ujisikilize alafu uanze. Kwa sehemu kubwa sana tulifanikiwa kukusanya vijana na kutoa mafunzo mbalimbali ya usuyo mtazamo chanya katika maisha na katika ndoto ambazo vijana tunakuwa tunaziishi na tunataraji na tunatamani sana kuzifikia. Tumefanikiwa kukusanya vijana ni kwa kiwango kikubwa sana, na vijana wameendelea kuishi katika mtazamo tofauti tangu tumefanya ile seminar. Hivyo tunashukuru sana kwa kuwa ni mafanikio ambayo tunajivunia na bado tunaendelea kufanya vitu vya tofauti. Kiukweli usiku wa hamasa imekuwa ni chanzo kubwa ya mabadiliko na mtazamo wa vijana wa Mbeya, kwani wengi wameanza katika utendaji wa kuzilea ndoto zao na kusikiliza na kufanya maamuzi yao, kuto kuziruhusu sauti za nje kufanya maamuzi ya ndani. Kwa hiyo sauti zao zimechukua nafasi kubwa kufanya maamuzi, hivyo wamefikia hatua ya kufanikiwa. Lakini pia tumefanya matukio mengine baadhi kama vile tukio tulilofanya, moja wapo ni lile la kwenda kumuona mtoto mdogo wetu Baraka, ambaye yeye ni mlemavu wa ugonjwa wa ngozi. Yeye alikuwa amekatwa kiganja huko mpakani mwa Mbeya na Rukwa. Wakawa wamemlaza katika hospitali ya rufaa Mbeya pale. Tukiopata taarifa, timu nzima ya Mbeya Youth tuliandaa tukio ndani takriban ya siku 4, ambalo tuliweza kuchangishana michango mbalimbali na wenzetu ambao watu ni wamenyeji wa mkoa wa Mbeya lakini wako mikoa mingine. Wao waliweza kusapoti, pia tukashirikiana na watu mbalimbali kwa sababu ilikuwa tukio la kijamii. Kwa hiyo tulishikwa pamoja, tulienda pale kumuona Baraka, tukamfariji, tukakuta wageni wengine walikuwa wameshiriki nasi. Kiukweli tulimfariji mtoto na tukio letu lilikuwa ni zuri sana, ambalo katika jamii lililenga na likahamasisha na watu wengine ambao wao na wenyewe walifunga safari baada ya kuona sisi tumefanikiwa, wakaenda kuona. Pia iliendelea kuwepo matukio mbalimbali baada ya matukio kama hayo. Pia mwaka 2014 mwezi wa 9 tulifanya tukio lingine ambalo lilikuwa lina kauli mbiu ambayo kwamba nitasimama nitatetea kizazi kipya cha vijana, lakini uthubutu unaanzia nyumbani. Lile tukio liliambatana na kupanda katika mlima Loleza. Tulipanda mpaka kileleni, ambako wakati tunapanda katikati njiani tulikuwa tunafanya baadhi ya matukio kwa ajili ya kuelimishana vijana. Tulikuwa tunafanya matukio kwa ajili ya kusafisha mlima, kuokota takataka hiyo, kama kutunza ule msitu mlima ule Loleza, ikiwa ni mojawapo ya sehemu ya kutunza mazingira. Lakini pia tulifanya michezo mingine mbalimbali baada ya kufika juu. Alafu pia tulielimu juu ya ujasiriamali, vijana kujitambua, na pia vijana kuacha kulalamika, kuchukua hatua, kama vile kauli mbiu yetu ilivyokuwa inasema uthubutu unaanzia nyumbani, kwamba kijana ukianza wewe kufanya kitu chochote, kijana ni chachu ya mabadiliko, unaanza wewe kufanya then jamii ndio inafuata, kwa sababu tunaamini kwamba kijana ndio nguvu kazi ya taifa, kwamba bila kijana taifa lolote haliwezi kuenda. Kwa hiyo inatakiwa kijana kwanza, then jamii ndio yote inafuata kutoka kwa kijana. Na ilikuwa na mafanikio sana, kwa sababu target yetu kwanza tulikuwa tunataka tuende watu 40, lakini baadaye kutokana na mwitikio wa watu tukapandisha mpaka 50, lakini watu waliokuja kuregista kwa ajili ya kwenda ilikuwa 87, lakini tuliofika mlimani ni zaidi ya 120. Kwa ile pia ni mafanikio kwamba mwamko ule wa vijana. Kwa kutokana na hayo na matukio mengine pia yaliendelea kufanyika kama matukio yanavyoendelea. Pia tulifanikiwa kufanya bonanza kubwa ambalo halijawahi tokea katika kata hii ya Nzovwe. Tulifanyia maeneo ya
Nzovwe uwanjani shuleni. Tulikusanya vijana wengi sana takribani kama 300. Kauli mbiu ya lile bonanza ilikuwa ndoto yangu ajira yangu. Kwa tulifanikiwa kukusanya vijana wengi sana, walikuwa na mwamko mkubwa kujua ni nini tunachokifanya. Umeona? Kwa vijana wengi walihamasika kwamba ndoto yangu ajira yangu. Kwa kulikuwa na vipaji vingi sana kama kuimba, kuruka selikasi, kucheza. Vipaji mbalimbali wa vijana walionyesha pale. Ndio maana mpaka saizi yani tumefanikia vijana wengi sana mpaka saizi wanatufuata kwamba hebu tuadi kwenye hiyo kwenye group lenu kwamba na sisi tujue ni nini tunachokifanya. Umeona? Kwa hiyo tumefika hatua ambayo saizi tunaelekea tena hatua nyingine. Kwa hiyo tumehamasisha vijana wengi, hata wazee pia saizi wanahamasika kujiunga nasi kwamba tuende kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ni kwamba tunaelimisha jamii, tunaambia vijana wenzetu hebu jaribuni kuiga kila ambacho tunakifanya, kwa sababu wale vijana ambao wana elimu wanajua ni nini tunachokifanya, hivi ndo wanatofuata, wanasema tuko pamoja. Mwisho mwaka huu mwezi wa 9 tumeandaa tukio lingine ambalo litakuwa na Mbeya Youth Event ya mwaka 2015, ambapo litakuwa tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 9, ambapo litahusisha tarehe 12 tutapanda katika mlima Loleza mpaka juu. Katikati ya safari tutawafanya vitu mbalimbali kama usafi, kubadilishana mawazo. Vile tarehe 12 tukisharudi tutashuka, tutaenda kulala katika hostel za Youth Center, ambapo tutalala asubuhi, tutaendelea kubadilishana mawazo mbalimbali. Tutaunda makundi tofauti, ambapo katika kila kundi watakuwa wamepewa kazi tofauti, ili katika hizo kazi kutakuwa na sehemu ambapo watu watabadilishana mawazo mbalimbali. Ili kushiriki katika tukio la mwaka huu utatakiwa uchangie kiasi cha shilingi 15,000, ambapo katika hiyo 15,000 utapata t-shirt pamoja na chakula na malazi katika hizo siku mbili zote. Ya tunawakaribisha sana katika event ambayo mmeleta hapa, lakini event ya mwaka huu mwaka 2015 tunasema hivi: gundua, jifunze, hamasisha.